mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Natumai ni mzima wa afya na unaendelea vizuri. Karibu tena katika mafunzo yetu ya kompyuta. Na leo nakuletea somo lingine, tunaanza somo la programming in C. Nimetoa mafunzo mbalimbali yaliyopita kama vile C++, vile vile nitoa MySQL database. Zote hizo nilifundisha na natumai ulinifuatilia vizuri na ulinielewa. Kipindi nafundisha C++, nilisema C++ imekuwa developed from C. Hivyo basi nimeona kuna umuhimu na haja ya kufundisha tena C, kama C ni programming. Kwa hiyo kama ulinifuatilia kwenye C++ vizuri na ukaielewa, na kumbuka ile somo la C++ bado halijaisha, litaendelea. Basi naomba unifuatilie vizuri na kwenye C, kwani hayapo tofauti sana, isipokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo viko tofauti. Kwa nadhani halitakuwa gumu na utanielewa vizuri. Sasa tunaposema C ni general purpose programming language. C ni general purpose programming language ambayo C tunasema hii program ni general purpose programming language ambayo inatumika kutengeneza system mbalimbali kama hizo operating system na kadhalika na kadhalika. Kwa mtazamo mbele kwenye somo la C++ tunasema ipekwa developed, maana yake kazi inazofanya C++ ni kama C, isipokuwa C++ iko very advanced zaidi. Kwa hiyo naomba nisikilize na nifuatilie kwa makini. Na kwenye C programming nitatumia IDEVC, lakini zipo compiler nyingi unaweza kutumia kama GCC compiler, kwa sababu unatumia Ubuntu na Linux. Vile vile zipo compiler nyingi ambazo utazitumia. Cha msingi wewe ni kuchuzi ambayo iko favorable kwako na ukuiandalia. Kwa mimi kwa haya mafunzo nimeamua nitumie IDEVC++, ambayo IDEVC++ nayo vile vile inatumika kulani kodi za C++ pamoja na za C. Kwa hiyo hapa ni writer pamoja na compiler ndani yake. Na hii IDEVC++ kama unavyoona hapa ni open source program ambayo utaweza kudownload mtandaoni na utaipata. Vile vile hii IDEVC++ yenyewe ni unaweza kaandika program pamoja na kulearn, yani na compiler ndani yake. Hii compiler yake inaitwa GCC. Kwa hiyo naomba tufungue sasa tuone namna gani tunaweza kulearn hizi program zetu za C. Haya, tuende. Kama unavyoona hapo, IDEVC imefunguka. Tunasema hii ni IDEVC++, lakini vile vile unaweza kutumia kuandika C program zako. Na hii hapa inatumia compiler ya GCC 4.92 na ni 64-bit operating, inatumia 64-bit operating system. Sasa tunapofungua uwanja wetu, utagonga kwenye file, utakuja hapa new. Ukishauja new, utakuja new source file. Utakuja sasa, baada hapo utafunga interface kama unavyoona hapa. Sasa in C tuandae program simple. Nimesema hapa start wa method, sana hapa ni kufanya kazi tu. Kwa hiyo ninafanyaje? Kwa utaandika hash include. Hii hash, hii leo limaki ni hash include. So hash include utaandika hash include stdio.header. Sasa tutaona hiyo ni nini. Tutaanza hapo int main, hapo tutaanza main function, ambayo main function ndipo ambako program mzima inafanya kazi yake. Ndipo ambako program mzima inafanya kazi yake. Na hapa tutaandika printf, tuandike simple kwa printf. Hapa tutoe sasa hapa my first program. Mwisho siku tuna terminate. Baada hapo tutaandika return 0. Sasa naomba nitoe maelezo mafupi. Tunaposema hash include, maana hii ni standard library ya kwenye C program. Maana yake ni tunaposema stdio make ni standard. Tunaposema stdio make ni standard input and output header. Kazi yake ni nini? Yaani hii hapa yenyewe unapoandika hii header hapa juu, maana kwenye program yote ilifanya kazi lazima kuwe kuna header. Na hizo header zinaturuhusu kufanya kazi mbalimbali, na zipo header za aina nyingi, kuna make header na kadhalika. Sasa tunaposema standard input output, maana yake hii ni nini? Inakuwezesha wewe kuingiza data kwenye program pamoja na kutoa output kwenye program. Maana ukiondoa hii, programu yako haiwezi kufanya kazi yoyote vizuri.
Kwa kifupi hiyo make ndo tunasema STDIO, hiyo make ni standard input and output, make ni header ambayo header function, hiyo make ni function ambayo itakuruhusu wewe kwenye programu yako iweze kuingiza data na kutoa output kwenye programu. Kwa maana tukitoa hii hapa hii hash ngumu tukiitoa isifanye kazi, maana yake automatic programu yako itakuwa ni useless, hamna kitu. Kwa hiyo ndo tutafanya nini? Hizo tunafanya hizo library. Kwa maana yake tutaenda kwa mfano kwenda kwenye labda programu ya mathematics yaweza kwa calculate mathematics yoyote. Uwezi kutumia bila kuwa na hii standard input output, vile vile lazima uwe na header nyingine uongezee, tunaita math header ambayo utaitumia hizi zingine. Pasipo math header utashangaa na nani programu yako inakuwa inakuletea error fulani au haifanyi kazi fulani. Kwa ni lazima uinclude hizo header. Na header ziko nyingi, utafuatilia kwenye kusoma na kadhalika. Kwa kweli unapokwenda kufanya program zetu utaona hizo header nyingine nyingine. Lakini hapa mimi sitazishuga zote kwa sababu mimi nakupa basic, lakini wewe cha msingi utaenda kusoma vitabu tofauti tofauti na mtandaoni ili uone hizo aina tofauti za header na kazi zake ni nini. Sasa hii nimeandika simple program. Maana yake nini? Hii hapa tunasema hii ni main function. Wale ambao walinifuatilia kwenye C++ walielewa. Maana yake hii sasa hapa int main, maana yake ni main function ambapo ndani ya hii main function ndio kila kitu kinafanyika hapa cha program. Tunasema hii curly braces yenyewe ndio kila kitu ndani kinafanyika ndani ya hii curly braces. Sasa hii printf ni nini? Hii printf yake yenyewe ina produce output ya programu yako. Kwa mfano ume calculate mathematics kwa sababu jumlisha nini na kutoa. Kwa hiyo print if yenyewe inatoa result ya hiyo program yako. Kwa hiyo ndio kazi nzima ya nini ya hiyo print if. Sasa tu compile program yetu tufutone na inafanyaje kazi. Sawa, hivyo kwa sababu siku hii save ndio nimeandika kwa mara ya kwanza, itanihitaji ni save. Kwa nitaandika baba my first program. Mara nyingi tunakushauri usiache space kwenye maneno ya program, kwani kuna wakati baadhi ya programs zitashindwa kufanya kazi zikiacha space. Kwa hiyo jitahidi kuunganisha na jina. Sasa hii kumbuka sasa hapa kwa sababu hii ni C, kwa utasave .c. Au unaweza ukaja utaandika .c maki itasave kama C, itakuwa kama C, au utakuja hapa C source file, utagonga C source file, maana yake yenyewe itakuwa imekuwa moja kwa moja kwenye C.c. Nadhani umeelewa vizuri. Kwa unaweza kuandika jina lako .c au kaja hapo juu ukachoose C.c au nyingine, lakini utotumia .c kwa sababu ni C programming. Sasa watu wengi wakisave moja kwa moja inakuja ni C++. Kwa hiyo hapa kwenye uoga manyu kusave hata kama C++ itakubali, lakini kuna baadhi ya functions zitakusumbua. Kwa hiyo chaandikwe kuwa makini. Kama unaanza ni programu ya C basi tumia .c kama hapo. Kwa ukisha save programu yako kwa ita compile hapo. Tuone imesha compile na kutoa result. Kumbuka hapa mimi nimecompile and run. Hapa kuna kucompile kawaida. Kwa hiyo utaona hapa kumbe result yako tuna my first program ita return value 0. Kwa nini return value 0? Tunasema hii return type niweka hapa chini, nimeweka return 0 maana kama programu imerun sawa sawa ilete 0. Kuna meta number tofauti maana hiyo programu yako je nani sawa sawa. Nimesema return na matumizi mengi mengi. Kwa hiyo endelea kusoma kufuatilia sehemu mbalimbali basi utagundua hivyo vitu. Lakini kwa wakati kana unapokuwa unafanya kama kuna sehemu utatumia return type fulani, nitakuonyesha kazi yake nyingine ni nini. Kwa hiyo cha msingi ufahamu vizuri kwa makini na uelewe. Kwa hiyo ndio first program yetu ya programming in C. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Endelea kufuatilia tutorials zinazofuata. Asante sana.